Mimea yetu kwa ukweli tumepata hasara kidogo kwa sababu ya transport. Ilikuwa ni ngumu kupeleka bidhaa zetu kwa soko. Tukaanza kutengeneza juisi ya tomato alafu na tunatengeneza jamu ya tomato. Katika hili janga la corona hatukubaki nyuma. Tunaona hii kazi tumefika mahali tumefika hata tumeanza kupata mavuno. Next tunataka tuweke nasari nyingine ya tomato tuendelee kupanda tomato. Kwa hivyo hiyo tunatarajia by December tutakuwa tena tuko on kwa biashara.